Tunasema mali ya Kenya iweko kwa meza, ikuwe divided by the number of people, kila mtu apate haki yake. Mimi nikisema namna hiyo, wanasema niko na ukabila. Kuna ukabila niko naye? Na mimi nataka niambie hii watu wanaongea, wasicheze na sisi. Sisi si wakabila, sisi ni wazalendo wa Kenya. Sisi tulikuwa na candidate anaitwa Mwaura kama president, hatukumchagua. Tulichagua William Ruto. Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Sisi ni wazalendo, si wazalendo. We are nationalist and we are not tribal. Na kura yetu tulipeana 87% tukapatia President William Ruto, si mti ya Mount Kenya. 13% ikapewa Raila Odinga, si mti ya Mount Kenya. Utarudi na mnalani useme sisi ni wakabila? How come nikisema tuungane tunaambiwa sisi ni wakabila? Jamii zingine zote zinaungana na wasemi ni wakabila. Umeona speaker wa National Assembly akisema watu wa Western waungane, kuna mtu amesema ni ukabila? Nikadiwa wachagua kwa mwenye itane kwa mwenye uragete, kwa mwenye uragete, kwa mwenye warumete, nimokuwa na zonye itane, nimokuwa na zonye itane. Todo wa doito toge hako nyitana tuwe hatari ni. Noge iguwala tura ugerejo to kiugato nyitane umenye heno wati. Neke kilato mama iguwe uruto kiugato nyitane. Neke kilato madu mafinge ya uiguwa na wadu wa mauti kinya. Todo toge hako nyitana tutika kuromeza ine keki ya kenye kegayo. Dere da to nyitane nege la kenye meza ine ya kugayo keki kegayo William Ruto. Da ugato negere no nene tulia ige na tulia ige. Nurugamere hau. Nimurugamete nani? Nimwera tokari ya marugamera nani? Nimwamera. Marugame hari andi. Turuire nyumba itu. Tukiruira Kenya. Gotire mundu ngithi guthondeka Kenya utambite guthondeka wa mukaguo. Kati guo. Ai gono kiwata kuiguithia mukaguo wa thikire ri. Kenya no gwathukire. Ithe tokinya wabiria mucie. Waumeria mocie uchoke uiguithania ndu gicagi kianyu. Waiguithania gicagi kianyu uthie sub location. Wauma sub location uthie location. Wauma location uthie sub county. Uthie county, uthie region uchoke uthie Kenya. Kwe mutino haicho kubara igoro. Na tunauga atiriri, ungano ya Kenya.